kuwa na mambo ya affirmative kwa upande wa waja wa wanaoishi na ulemavu. Kama vile tunapopata katika gatuzi zote tutapata kuna women rep na kuna budget. Lakini sisi wakati wote tuweza kufinyiliwa pale kwa nomination, tuweza kupewa MC ambaye amenominatiwa pale kwa county assembly na hana budget. Wakati wote unapoenda kwa MCA yote yule aweze kukusaidia, atakutuma kwa MC ambaye amenominatiwa na hana budget yote. Wale ambao tunaishi na ulemavu kwamba kuwe na kiti ambacho kitatengwa ikiwa ni kwa county assembly, kuwe na ule mlemavu ambaye atachaguliwa. Si kwamba atakuwa nominated, atachaguliwa ili kwamba atakapochaguliwa aweze kupewa bajeti ambayo atahakikisha kwamba ameshughulikia walemavu kikamilifu. Wakati kunaweza kuwa na haya masuala ya nomination, tunaposoma katiba yetu unapata imetumia neno shall, na sisi mara mingi tunaona kwamba ikiwa ni shall ina maana kwamba imepeana a very polite, so ina maana kwamba wahusika so sana vyama wanaichukulia kimchezo tu. Sisi ndio iweze kutiliwa mkazo, tungependa ile neno liweze kuwa amended na ikuwe must. Wale ambao ni wanasheria na wale wahisani ambao watajitokeza kutusaidia, itakuwa ni vema kwamba tuhakikishe kwamba hiyo shall tuitoe ili tuweke kwamba there must be person representing person with disability. Tuna issue ambazo zinatoka kwa political parties that they need to be tackled. Kwa hivyo the Political Party Act natakana iwe imesafishwa kabla tuende tulalamike kwa IBC. County government ya Trans Nzoia hatuna policy kwa in place ya person with disability, which it has come a challenge to person with disability kuiweza kuimplement masuala ya walemavu. Ili kwamba ikiwa ni kazi fulani ambayo inapeana katika gatuzi letu la Trans Nzoia, tunajua kwamba lazima kazi fulani itengewe watu walemavu, ama kuna biashara fulani inaenda kufunguliwa mahali zile business premises, at least tunajua kuna walemavu ambayo inatakana wapewe pale. Tukiwa na policy pia, ukiwa na biashara tujue ukiwa exempted ni biashara ngapi inafaa ukuwe exempted, mlemavu wafai kulipa ushuru kwa kiwango gani. Hiyo policy itakuwa inaeleza kila kitu ikiwa pale ndani, itakuwa vema saini. Ningependa kumuhimiza rais kwa sababu Gen Z waliongea yao, na unajua Gen Z it cut across. Kuna walemavu ambao ni Gen Z pia waliweza kuwasilisha sauti zetu kule ndani. Ningependa kumuhimiza mheshimiwa rais kwa haya mambo yote ambayo una implement, make sure jinsi unasema kwamba utahakikisha kwamba umesikia sauti ya vijana, sikiza pia sauti yetu sisi walemavu, kwa sababu tungependa pia tuone kuna mlemavu ambao pia anapewa ministerial post pale, kwa sababu sisi walemavu ni graduate, pia sisi we are degree holders na we are equal to the time.